Bwana Yesu asifiwe. Tunashukuru Mungu wa mama mwanzilishi mchana huu wa leo wa siku ya Jumatano ambaye ametufikisha kwa neema yake na kwa maombi ya mtumishi wake. Tuko ndani ya safina tukiwa leo tumetunukiwa nafasi iliyo njema ya kumhoji mmoja katika wazee wa kanisa, pastor wetu Pastor Charles Mwanongo Nyae, ikiwa tu ni katika mshururu wa mahojiano ya kupata picha ya safari ya imani tokea ujio wa missionary na mama mwanzilishi mpaka hapa ambapo kanisa na imani imefika. Kwa hivyo nawakaribisha mchana wa leo. Mahojiano hayo ni muhimu kwa sababu wengi hatukuweko wakati ambapo msingi huu unawekwa, lakini kwa maombi ya yeye missionary mzee Elisha pamoja na mama mwanzilishi, wakisaidiwa na wale walioinuliwa na Mungu wake kuja kuwa ni wasaidizi wake, ndio baadhi yetu sisi tukapatikana kwa maombi na kwa kufunga. Leo hii mchana tena nawakumbusheni ya kwamba tunayo fursa iliyo nzuri ya kuhojiana na pastor wetu Pastor Charles Nyae. Karibu kwa ajili ya mahojiano. Asante. Nitakuwa na maswali machache tu, na jinsi ambavyo msimamizi wa matangazo mchana wa leo amekueleza ni kwamba hayatakuwa ni magumu, ni yale ya kutuelekeza. Tuko hapa katika imani hii, imani ambayo imewafungua wengi, imewakomboa wengi. Kila mmoja aliye hapa na ushuhuda alikuja vipi na Mungu wa mama mwanzilishi alimfanyia nini. Sijui kwa upande wako pastor, tukiuliza Mungu huyu wa mama mwanzilishi alikupata wapi na ulikuwa na hali gani, na ushuhuda uliokuvuta hata ukaja hapa ulikupata ukiwa wapi na ulikuwa umegandamizwa na neno lipi? Karibu pastor. Asante. Mimi Mungu huyu alinipata nikiwa tu na shida zangu nyingi, ikiwa nimekuwa mgonjwa pale kwetu na nimezunguka nikitafuta waganga, nikazunguka kwa waganga wakubwa, sikuweza kupona. Na nilipokosa kupona, nilichukuliwa na baba mpaka Tanzania, sehemu moja inaitwa Mtimbwani. Kulikuwa kuna watu tunaojuana nao, wakatuonyesha waganga wa Tanzania, wakanitibu, lakini haikuwezekana kupona. Lakini tulipotoka Tanzania kurudi kwetu, nikaja nikampata mtu mmoja anaitwa Paulo Mwero, aliyenishuhudia habari za Mungu huyu. Akaniambia kuna mkutano Mariakani, sehemu moja inaitwa Mwache. Huo mkutano ni wa watu wote wanaenda. Mimi nikatoka nyumbani kwetu na huyo Paulo Mwero, tukakanyaga tukafika mahala panaitwa Mwache. Kukawa kuna mkutano pale. Huo mkutano hakuwa na habari mtumishi wa Mungu kwamba mimi niko, lakini alikuwa akifundisha mkutano. Akaanza na kitabu cha Wagalatia, mlango ni wa 6, kifungu ni cha 7. Akasema msidanganyike, Mungu hadhihakiwi. Chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Na sasa mimi nilikuwa sijui shida imenipata kwa sababu gani. Nilikuwa nina imani kwamba mimi nimerogwa. Lakini nilipokuwa na imani mimi nimerogwa, imani yangu ikaondoka siku hiyo, kwamba kumbe mimi sikurogwa, nilipanda mwenyewe. Maana alifundisha akasoma kitabu cha Waefeso 6 kifungu cha 1. Enyi watoto watiini wazazi wenu katika Bwana, maana hii ndiyo haki. Waheshimu baba yako na mama yako. Amri hii ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi, upate heri na siku nyingi duniani. Mimi ikawa kwa vile sikulishika hilo la Mungu kumheshimu baba na mama, nilipofika umri wa kwenda shule mimi, basi baba
hakushughulika na fii. Aliyekuwa akishughulika ni mama, na mama naye kwa sababu ni mwanamke tu wa nyumbani, ni kufanya vibarua vya kulima mashamba ya watu, akashindwa. Mimi nikaacha shule darasa la 3, mimi nikarudi nyumbani. Walimu akaniambia nije nifanye kazi ambazo baba anataka nizifanye. Niliporudi nyumbani, basi mimi nikadharau baba, mimi nikadharau mama. Sikuwa na mmoja ambaye nilimheshimu au nilimtii. Nikawa mtu mjeuri, maana nimekosa shule, na sasa nilivyokosa shule, mimi nikadharau baba na mama. Sikuwahesabu kuwa kitu, na kumbe hapo ndipo ninapanda mashaka. Nilipatwa na mashaka yale ya magonjwa, nikahangaika, nikazunguka kwa waganga, nikazunguka Kenya nikashindwa, nikazunguka Tanzania tena nikashindwa. Lakini niliporudi kupata habari za mtumishi wa Mungu, nilishika njia kutoka kwetu nikakanyaga mpaka Mwache. Nilipofika nikakutana na injili hii: msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, apandacho mtu ndicho atakachovuna. Sasa mimi nikawa ninavuna yale niliyoyapanda. Nilipodharau baba nilikuwa ninapanda, nilipodharau mama nilikuwa ninapanda, na kumbe kupanda kwangu kule ninakopanda mimi ndimi nitakayevuna. Nikavuna magonjwa, nikavuna mashaka, nikavuna shida. Lakini nilipofika pale mkutanoni, niliposikia hiyo injili, nilikuwa na hamu nimuone mtumishi wa Mungu, nimueleze yale niliyosikia na mateso yangu niliyoteseka. Sasa akasema ni sitasikiza mtu, ni jioni kesho atataka kuniona aje Mariakani. Nilikuja Mariakani asubuhi yake. Nilipofika Mariakani asubuhi yake, nikakutana na mtumishi wa Mungu. Nikamueleza magonjwa yangu yote. Mimi niliteseka na magonjwa mengi, na nilipomueleza mtumishi wa Mungu magonjwa yaliyonipata, basi nikamwambia nilikuwa na imani kwamba mimi nimerogwa, lakini ile imani ya kurogwa kwa ile injili ikaondoka. Nikapata kumbe nilipanda mwenyewe, na sasa nikapata kuvuna mwenyewe. Nikavuna mashaka badala ya uzima, nikavuna huzuni badala ya furaha. Mimi nikamwambia mtumishi wa Mungu, na nilipomweleza mtumishi wa Mungu niliyoyasikia kwa ule mkutano, yeye alinifundisha na yeye akaniongoza, akaniombea, na niliponiombea huo ugonjwa niliuacha Mariakani. Mimi nikarudi nyumbani mzima kabisa, nikarudi na furaha kabisa. Basi ni mzima kutoka mwaka wa 69 na hata leo mimi ni mzima. Hayo magonjwa hayajirudia. Kwa hivyo ashukuriwe Mungu wa mwanzilishi, kwa sababu yeye ameniponya, amenipa uzima, na hata nyumbani kwangu pia kuna amani. Shuhuda mzuri sana. Amen. Na baada ya kupona, je, uliamua kwamba utaendelea kukaa Mwanguda, au baada ya ile furaha kupona na kumuona mtumishi wa Mungu na kustajabikia jinsi ambavyo neno alivyokuwa nahubiri, ushuhuda aliokuwa na utoa, hata ukaja ukagundua kwamba kumbe ahadi za uzima, ahadi za msamaha ziko katika Biblia, ulimuonaje mtumishi wa Mungu missionary kuanzia wakati huo, baada ya kwamba umeketi mashauri na yeye, umeombewa, umepona, umepata amani, moyo wako umerudi kwa wazazi kulingana na jinsi alivyokushauri? Mimi baada ya kuhubiriwa na kukubali na kuongozwa, kuombewa kupona, mimi nilikuwa na hamu kabisa muone mtumishi wa Mungu. Na kutoka siku hiyo, ilipofikia mwaka wa 72, mimi nilitoka kwetu nikaja Mariakani. Ninayo furaha, maana nina uzima, maana nina amani, na nikaja Mariakani. Sasa nilipokuja Mariakani, mimi nilikuwa si fundi, lakini nikapata hapa Mariakani kuna mafundi ambao wanamtumikia Mungu kwa ujenzi. Mimi nikajiunga nao, na nilipojiunga nao, mmoja akiwa Lazaro Charo, mmoja akiwa Silas Mzungu, ndio mafundi ambao walinifundisha huo ufundi. Sikujafundi mimi hapa, lakini ufundi niliupata hapa. Leo ni fundi, ninajenga, nimejenga tu makanisa mengi katika miracle hii, lakini ufundi niliupatia hapa.
kwa kuja kumwona mtumishi wa Mungu. Yule mtumishi wa Mungu aliponiongoza nikapona, basi nilimhesabu kama baba kabisa wa kunizaa. Kule nyumbani kwetu mimi, ilipofika mwaka wa 72 nikafanya kuhama kuja Mariakani, na nilipofika Mariakani ndipo nikapata kufanywa mshuhuda wa kushuhudia kanisa lile. Na kwa ushuhuda huo ambao niliupata siku ile ya mimi kuombewa na kupona, nikiwa nina imani mimi nimerogwa na wachawi, kumbe hakuna wachawi ila ni dhambi zangu mwenyewe kumdharau baba na mama, basi mimi nilimhesabu mtumishi wa Mungu kama Mungu kabisa, na sijamwacha mpaka leo. Bado ningali ninamfuata mtumishi wa Mungu, ijapo yeye wakati ulifika akaondoka, lakini yule atakayesimamishwa kwa miaba yake mimi ninamchukua kama baba yangu hata leo. Amen. Asante sana. Amen. Msikilizaji, kwa taarifa yako, hao mafundi wakubwa nao wasikiza wakishuhudiwa waliomkaribisha Pastor Charles, mmoja akiwa ni Pastor Lazaro, ndiye baba mzazi wa mpiga picha wetu wa siku ya leo Elkana Lazaro, na huyu wa pili anayetajwa kwamba ni Pastor Silas ndiye baba wa fundi wetu wa mitambo Charles. Kwa taarifa yako tu, walianza hao wazazi kumtumikia Mungu. Leo vijana nao wamepatwa na moyo huo, wana furaha hiyo, wanamtumikia Mungu hata baada ya kwamba hao wazazi walitangulia mbele ya haki. Pastor, nashukuru hilo neno ambalo umelileta kwamba furaha yako ilikuwa ni kule kushikana na mafundi. Hata leo ufundi ngali ndani mwako. Je, ni wapi na wapi ambako Mungu amekusaidia ufundi huu ukifanyika? Maybe kule ambako naweza nikashuhudia ni Sigalagala, shuhuda mkubwa sana na kazi nzuri sana ambayo Mungu amekuajalia kuifanya pale Sigalagala. Mwanzo kabisa mimi mwenyewe naweza kusema kwamba ni shahidi, maana mara ya kwanza nilipokuona ni wakati wa kujenga tangi la maji pale Kitale. Karibu Pastor Charles. Asante. Mimi nilipopona na mimi niliposhikamana na mafundi kunifundisha ufundi, nimekuwa fundi. Niliondoka hapa na mwalimu marehemu Lazaro Charo mpaka mahala panaitwa Chakalini. Walikuwa hawana kanisa wao, lakini tukadijenga kanisa likatayarika. Wakaniacha huko, wao wakarudi Mariakani, lakini mimi wakaniacha kule nikiwa ninachonga milango na madirisha. Hiyo kanisa nikaivika milango, nikaivika madirisha. Nilipotoka kule nilishika njia nikaenda Taveta na jengo la kanisa. Tukajenga kanisa Taveta, na hilo kanisa tukalimaliza. Tukaacha watu wa Mungu wanaabudu kanisani. Ndiposa niliporudi hapa nikafikiwa na safari ya kwenda Kakamega. Kakamega town, nimeweza kujenga kanisa pale Kakamega town, ambalo hilo ni zuri tu ukiliona. Nimelijenga kuanzia chini mpaka juu, mpaka nikapaka rangi, nikaliacha kanisa, watu wa Mungu wanaabudu ndani. Ndipo nikaenda Sigalagala. Sigalagala nikaanza msingi, Sigalagala nikalijenga kanisa hata nikamaliza, na nikapiga mabati, na baada ya kupiga mabati nikarudi kupiga plasta, nikamaliza na hata nikapaka rangi. Leo kanisa liko Sigalagala kubwa tu, futi 40 pa 80. Hilo kanisa liko hapo zuri, na nimelijenga mimi nikiwa na furaha ya mimi nimeombewa, nimepona. Sasa sikuona kazi nyingine tena naweza nikaifanya ila kumtumikia Mungu wa mwanzilishi, na ndivyo nilivyo hata leo. Asante kwa ushuhuda huo mzuri. Amina. Na ninaweza nikasema kwamba kuna kitu Mungu ameweka ndani mwako, kitu ulichokiona na missionary mzee, kitu ulichojifundisha kwake pamoja na mama mwanzilishi, kitu ulichokiona ndani ya mwalimu wako wa ufundi mwalimu Lazaro, na kitu ulichokiona katika mwalimu wako mwalimu Silas. Na si kila mmoja hupewa kitu hicho, na nikisema hivi nashikanisha hili ninalokuuliza na injili iliyohubiriwa hapa juzi na Pastor Rimba
kuhusu kipawa cha Mungu ndani ya kila mmoja. Wakati mwingine si kila mhubiri atakayeenda atoa ushuhuda mkubwa kama huu na utoa. Je, katika habari za kujenga kwa imani, una lipi ambalo unaweza kushuhudia msikilizaji kwa sasa, ya kwamba kujenga kwa imani, wewe umetumwa pahala, kanisa lina unyonge, washirika hawana uwezo sana, lakini kitu kile ambacho Mungu wa mama mwanzilishi ameweka ndani mwako kimekuwa kikifanya kazi katika hali inayoonekana ni ya unyonge, lakini katika unyonge ule kukatoka kanisa kubwa kama lile la Shigalagala na la Kakamega. Hata hilo Chekalini nimeliona, lakini Kakamega na Shigalagala Mungu kwa kusema ukweli alikutumia kikamilifu. Je, hiki kipawa ambacho Mungu aliweka ndani mwako kinafanya kazi kivipi, au umeona Mungu akikutumia kivipi kwa ajili ya kujenga makanisa? Karibu. Kipawa Mungu alichonipa ni kwamba Mungu kwanza alinipa kipawa cha uvumilivu. Maana kule kote ambako nimetembea nikifanya hiyo kazi ya kujenga makanisa, nilikuwa nikafika mahala pagumu kabisa ambapo hapana uwezo. Kama nilipofika Shigalagala, nilifika pale, hilo kanisa lilikuwa halina vijana, kanisa ni wazee ambao walikula ritaya zao wakamaliza. Nimefika pale nataka nijenge na wale wazee hawana kitu. Kitu ambacho Mungu alikitia kwangu ni kwamba mimi ni fundi wa kujenga, tena mimi ni fundi wa kupasua miti. Wale wazee niliwaomba waweze kunipa miti niipasue mbao na nipeleke Kakamega town nikauze hizo mbao na nije ninunue simiti na nijenge. Na hivyo ndivyo nilivyofanya. Walinipa miti nikaipasua, na nilipopasua hiyo miti nilibeba mbao nikapeleka Kakamega kwa watu wa majeneza, wakanipa pesa, na hizo pesa ndizo nilizonunua simiti na nikaanza kujenga tangu msingi mpaka nikapiga bati. Si neno dogo wasikilizaji, ni kitu ambacho chataka moyo, ni kitu ambacho lazima uwe ulikiona ndani mwa yeye aliyeinuliwa na Mungu kwa ajili yetu, umfurahikie, umpende. Na neno hili ni ushuhuda ulio wa kamili kabisa. Neno hili pastor amelishuhudia kutia moyo wahubiri, amelishuhudia kuinua mioyo ya washirika, na hata unaposikia nasema kwamba hao wa Shigalagala ni wazee walio retire, na hiyo retire nao wakaila wakamaliza kazi ile iliyofanyika pale, ni dhahiri kabisa kwamba Mungu wa mama mwanzilishi yuko tayari kutumia hata wale waliochoka, maadamu yuko mmoja tu atakayesema kwamba niliona kitu kwa missionary na kitu kile kikaingia ndani mwangu na nina furaha kama hii iliyo ndani mwa Pastor Charles. Kesho kunaonekana mambo yaliyo mazuri sana. Pastor, mwaka 72 mpaka leo ulikuja ukampata tayari missionary yuko hapa. Missionary ulimuona kama mtu wa namna gani pamoja na mama mwanzilishi wakati ukiingia? Mimi nilipokuja mwaka wa 69 kumuona missionary, nilimuona kabisa mtu tofauti na wahubiri ambao nilikuwa nimewaona. Maana nikija kanisa hili mimi nilikuwa nimetoka kwa mimi sikuwa nikiona watu wakubwa ambao wanaongoza makanisa basi wafanye kazi kwa mikono yao. Kitu cha ajabu ni kwamba mimi nilipokuja kulikuwa na kakanisa kadogo hapa. Sasa ikawa tunabeba mchanga uliosukumwa na matrakta kando ya barabara, ikawa tunabeba huo mchanga kuuleta hapa, maana ni ziwani, tupate kujenga kanisa. Lakini nilipofika hapa nikamwona missionary mwenyewe ameshika wheelbarrow imejaa mchanga na akasukuma kutoka hapo barabarani mpaka hapa ziwani akamwaga. Hapo ndipo nilipojiona kama watu wakubwa kama hawa wanaweza kufanya kazi kwa mikono yao, kwa nini mimi nisiweze kufanya kazi kwa mikono yangu? Kutoka siku hiyo mimi ndipo nilipoamua kwamba huyo Mungu niliyemuona na sasa ameniponya, nitafanya kazi kwa mikono yangu nikimuona mtumishi wa Mungu yeye anafanya kazi kwa mikono yake. Nilijiona mimi si chochote na wala si kitu,
ila aliye kitu anaweza akafanya kazi kwa mikono. Mimi niliamua siku hiyo na hata leo ningali ninataka kushika kazi kwa mkono wangu, nione nimeifanya hiyo kazi. Niliwaona watu wa ajabu ambao wao ndio viongozi, tena wao wafanye kazi kwa mikono yao. Nilishangaa mimi siku hiyo na hata leo ningali ninashangaa. Na kutoka siku hiyo nilivyoamua na hata leo mimi ninafanya kazi kwa mikono yangu, nikiwa nina kielelezo ni mtumishi wa Mungu missionary Mzee Elisha na mama mwanzilishi. Maana mama mwanzilishi ndiye aliyekuwa akipikia wahubiri wakati huo. Na sasa jinsi alivyokuwa akipikia wahubiri, na yeye ndiye mama na hakuna wadogo wanaokuja kupika ila yeye apikie wahubiri, basi mimi nilishangazwa na hayo na nikamwona mtu wa ajabu, hakuna wa kufanana na yeye, na ndivyo nikapata moyo huo wa kufanya na hata leo. Kumbukumbu yako kuhusu wale uliowapata ya kwamba ndio wahubiri wa kwanza kabisa ambao Mungu alimuinulia missionary, hata ndio makanisa yakaanza kupanuka kutoka hapa kwenda Guruguru, kutoka hapa kwenda Kinagoni, kutoka hapa kwenda Samburu. Kumbukumbu yako ni ipi? Walioitwa mwanzo na wale uliowapata kwamba wapo hata wakati ambapo unaingia. Niliyempata mahala hapa akiwa mhubiri alikuwa Morris Kiteto, ndiye niliyekuja nikampata yuko chini ya mtumishi wa Mungu. Na mzee mmoja anaitwa Mwangoma, Peter Mwangoma, ndio niliokuja kuwakuta hapa wakimsaidia kazi mtumishi wa Mungu. Na akaja mzee mmoja anaitwa Petro Munyambu, yeye ndiye tulifuatana, alitangulia, mimi nikawa wa pili kuja hapa. Na nilipokuja nikawapata wanafanya kazi ya Mungu tena kwa furaha. Peter Munyambu, nikampata Lazaro Charo, nikampata Silas Mzungu, wote hao. Kuna fitina tu zilizopigwa huko kwetu kwamba tunafuata mtu wa bara, tunaacha watu wa kwetu. Lakini wale wa kwetu tuliowaacha walikuwa hawana maneno kama huyo mtu wa bara. Huyo mtu wa bara alikuwa na maneno tena ya kuokoa, tena ya kutia uzima. Huyo ni mtu ambaye alikuwa hafanani na hao wahubiri wa kwetu. Na ndivyo nikamfuata kutoka siku hiyo na hata leo nampata mtumishi wa Mungu. Sijui mzee Thomas Safari, wakumbuka ujio wake na ulikuwa wapi katikati hao waliotangulia? Thomas Safari, yeye nilipokuwa Pefa, yeye naye alikuwa huko kwa Pefa. Lakini alipokuwa huko kwa Pefa, alikuwa yeye anajua habari za mtumishi wa Mungu. Ijapo sikupata ushuhuda kutoka kwake, aliyenipatia ushuhuda alikuwa Paulo Mwero. Nilipokuja Mariakani nikamkuta mzee Safari yuko hapa, naye akawa mmoja wa wale wanaomfuata mtumishi wa Mungu. Na Mika Mukanga na Joseph Mundalu, hao ndio niliokuja kuwakuta hapa wakiwa chini ya mtumishi wa Mungu. Mimi nikawa mmoja wa kuwa chini ya mtumishi wa Mungu. Asante. Tunaambiwa mara kwa mara kwamba huko Mwanguda missionary alikanyaga huko nyayo zake, na hata dakika hii tunapozungumza imesalia kuwa ni sehemu moja Kenya iliyobarikiwa sana. Hata wakati huo ambapo kiangazi kinapiga tu sehemu kubwa ya Kenya, Mwanguda hivi wamevuna, hata hivi wanatayarisha mashamba kwa ajili ya vuli. Ushuhuda kidogo tulionao ni kwamba missionary alipokuwa anawatembelea kule, ukaribishaji mliompatia upande huo, yeye aliombea hiyo nchi, na hata leo mungali na ushuhuda kwamba mtumishi wa Mungu alikanyaga huku, na yale aliyotuombea mungali mnayaona mpaka leo. Karibu pastor. Asante. Kweli mtumishi wa Mungu missionary alikanyaga Mwanguda. Aliweka mkutano, kulikuwa hakujawa na kanisa, akaweka mkutano aje kwa sababu amewaona watu nao mtaka huyo Mungu wake. Akiwa Petro Munyambu, akiwa mmoja ni Charles Nyae, akiwa mmoja ni Joel Rocha, ambao wao wamekubali kumfuata mtumishi wa Mungu. Aliweka mkutano akaja. Tukawa hakuna mahala hata kumulaza. Mtumishi wa Mungu alikuja akalala kabarazani ka nyumba. Tena akalala hata na lukanja. Tulipofika usiku,
siafu wakaja wakamuingilia pale. Sasa kulikuwa hakuna hata makao ya kuweza kumulaza mtumishi wa Mungu. Ni injili imeanza na makao hayajakuweko, na mtumishi wa Mungu akakubali kuvumilia mateso hayo yote, lakini angaa Mwanguda ipate kanisa. Na mtumishi wa Mungu kweli Mwanguda ikapata kanisa, ameombea hiyo nchi, imebarikiwa. Hata leo nchi hiyo ina chakula, hata katika hilo kanisa sehemu kubwa inapata chakula kutoka Mwanguda. Kwa hivyo Mwanguda ni nchi ambayo imebarikiwa kwa maombi ya mtumishi wa Mungu, missionary mzee Elisha. Asante sana. Kwa taarifa yako msikilizaji, Mwanguda ndio Kitale ndogo ya Pwani. Ni nchi iliyobarikiwa, ni nchi yenye chakula tele, ni nchi ambamo ushuhuda wa missionary na mama mwanzilishi umetembea. Hata ukapita kule ukasema haleluya, watajua tayari huyu ametokana na nani. Je, kipindi kizima cha kuhubiri na kuhudumu chini ya mtumishi wa Mungu missionary na mama mwanzilishi, kwako kilikuweje mpaka missionary alipokuja kutuacha? Mimi kutoka mwaka wa 72 nilipokanyaga hapa na kufanywa mshuhuda wa kwenda na pale, mimi nilitumwa Gora, nilitumwa Mlambenyi, nilitumwa Mikiriani, nikaendelea. Sasa katika kule kutuma kwenda huko na huko, yangu ilikuwa furaha, maana uzima nilikuwa sina wa kuweza kutembea hapa na pale kama ninavyotembea wakati huo. Lakini kwa sababu ya maombi ya mtumishi wa Mungu nimepata uzima, nikawa nina furaha nitumwe hapa na pale kwa maongozi ya mtumishi wa Mungu, na nikafanya hiyo kazi na ningali nafanya hata leo. Hata leo nimetoka Malindi hivi kuhubiri injili hii ya mtumishi wa Mungu. Nimehubiri tu sehemu nyingi nikitumwa na mtumishi wa Mungu missionary mzee Elisha, na popote nilipoenda huwa ninaenda kwa furaha, kwa amani. Ninaifanya kazi ya Mungu kwa moyo wangu wote. Asante. Kufanya kazi ya Mungu kwa moyo wako wote. Je, kinachokutia nguvu haswa katika haya yote? Ni mengi uliyoyaona na mtumishi wa Mungu katika mafundisho yake na katika mwenendo wake. Huu wakati ambapo ndio missionary anatuacha, hali ilikuweje? Wakati missionary anatuacha, sisi tulikuwa na huzuni, maana tumeachwa na mtumishi wa Mungu. Hatukujua kwamba tunaweza tukapata mtu kama huyo, lakini kwa sababu hiyo kazi ni ya Mungu, missionary alipotuacha, sisi tulibaki na furaha. Na yule aliyeinuliwa badala ya missionary ni Joseph Katana Garama. Huyo ndiye ambaye tulimpokea baada ya mtumishi wa Mungu, na tena tukamhesabu yeye kama tulivyomhesabu missionary. Tulimheshimu kama tulivyoheshimu huyo missionary, na kazi ilifanyika tu kutoka siku hiyo mpaka leo. Wakati ule kulikuwa hakuna chochote kinachoonekana ambacho kinaweza kukutia moyo, kwa sababu ya ni vitu vinaonekana kwa macho. Wakati huo kulikuwa nchi imekuwa shida, hiyo injili ilikuwa ngumu, maana hujui chakula utakula nini. Lakini kwa sababu hiyo kazi ni ya Mungu, missionary alikuwa katutia moyo kwamba ikiwa polisi yuko barabarani na huyo polisi hawezi kutafuta mwanawe atakula nini, mkewe atakula nini, anajua kwamba aliyemwajiri ndiye atakayemulisha. Basi wakati huo tulipata moyo na tukaanza kufanya kazi ya Mungu kwa furaha, na kutoka siku hiyo mpaka leo tunakula, tunakunywa, tunavaa, tena kuliko kule ambako walikuwa wanatufitini tuachane na mtumishi wa Mungu. Tunavaa, tunakula, tuna maisha yaliyo mazuri. Mimi saa hii nimejenga nyumba pale kwangu ambayo hata nisingelijenga nyumba kama hiyo. Ninalala mahala ambapo hata nilikuwa siwezi kuota takuja kulala mahala kama hapo. Lakini kwa sababu niliyemfuata ni mtu aliye na Mungu, basi hayo yote yalikuwa Mungu ameyaweka ndani yake,
na hayo yamekuwa mazuri leo. Kuna maisha ambayo sikuwa naweza kujua kwamba ninaweza kuyapata maisha hayo, lakini kwa kumfuata mtumishi wa Mungu leo na maisha mazuri tu, leo na maisha ya amani tu. Asante sana. Waliokuweko miaka hiyo wanatushuhudia kwamba mwisho wa huduma ya Mungu katika yeye mtumishi wa Mungu missionary ni kwamba alikuja akatabiri kuondoka kwake, na hata akatabiri ya kwamba Mungu atakuja kuniinulia kijana mdogo tu atakaye kuja kushika hatamu baada ya mimi kuondoka. Je, wakati huo ambapo yeye akitoa utabiri wa kuondoka kwake na hayo matumaini aliyopatia waliokuweko wahubiri na kanisa kwamba kutakuja kuinuliwa kijana, watu walipokea vipi? Wakati huo mtumishi wa Mungu ananena hayo, hatukuwa tuna macho ya kuona kweli vitakuwa, lakini kwa sababu yeye alikuwa ameonyeshwa kutoka kwa Mungu, kweli ikawa hivyo. Baada ya missionary kuondoka, kuliinuka kijana tu ambaye mimi nikianza kuhubiri nilimpata kwa shule, ako shuleni, lakini alikuja akasimama, na yeye aliposimama alifanya kazi kubwa. Kijana huyo aliyetabiriwa akafanya kazi kubwa kabisa, ambayo kazi hiyo ilitufanya sote tukampenda mtu huyo, tukawa na furaha naye, na hata leo bado alienda tukiwa, kama ningeliulizwa nisingesema aende, lakini kwa sababu ni kazi ya Mungu, basi yeye akaenda na kukainuliwa mchungaji. Alipoinuliwa mchungaji, ikawa vile kazi ya Mungu ilienda, ilifanyika nzuri na ikakuwa. Mtumishi wa Mungu alipokuwa jenga kanisa hili hapa, ilikuwa ni kanisa moja tu dogo, lakini akatabiri kwamba kutakuwa na safina hapa. Akaenda akanunua chuma kizito, sijui ni cha inchi singapi, akakileta hapa, mwanzo wa safina. Lakini hicho hata hakikuweza kujenga safina, maana ni chuma ambacho ngelijenga madaraja, lakini si kanisa. Lakini alipokileta, basi mtumishi wa Mungu Joseph aliposimama, basi akatuongoza kulijenga kanisa hili Safina. Tuna furaha, tuna amani, tulimpenda. Hata kule kuondoka kwake ni Mungu alipenda kuondoe, lakini sisi hatukutaka yeye aende. Kwa hivyo kazi tuliipenda, tuna raha, tuna furaha, tuna amani nayo hata leo. Asante. Yeye missionary kabla ya kuondoka alitabiri ya kwamba Mungu atainua kijana atakayefanya kazi kubwa. Akawa ametabiri safina iliyokuja ikajengwa na mjumbe wa Bwana. Je, kuondoka kwa mjumbe wa Bwana, je, lipo lolote alilolitabiri ambalo lilikuja likafanyika chini ya uongozi wa mchungaji wa Bwana ambalo waweza kulikumbuka vizuri? Kama injili kupanuka, injili kuhubiriwa, kuongezeka kwa wahubiri na kazi nyingine nyingi tu zinazofanyika ndani ya kanisa kwa ajili ya kupeleka injili mbele. Karibu pale. Lile ambalo mtumishi wa Mungu alitabiri kuwa kanisa, mimi baada ya kuondoka kwangu atainua kijana, na huyo kijana ndiye atakayefanya hiyo kazi. Kabla haja nena juu ya huyo kijana, alionyeshwa maono. Kuna watu wako mbele yake wana kanisa, lakini kukatoka kijana mmoja huku nyuma alikuwa akitabiri habari za mchungaji. Yeye ndiye aliyekuja akachukua hao watu na akaenda nao. Kule mwisho alikoenda hakujua ameenda nao wapi, lakini ameenda. Na atajueje naye kumbe alikuwa ataondoka? Basi huo ni utabiri ambao missionary aliutabiri. Na hata huu hapa missionary hakukuwa hata na kitu gari. Alikuwa yeye akienda Mombasa kununua rangi, alikuwa anakuja stage na kuchukua mkokoteni aje umulete hapa. Lakini akawa ametabiri kwamba msijali, msione magari mkafa moyo yanapita barabarani. Mungu anasema haya yote yatakuwa yenu. Kama ni magari yatakuja hapa. Magari kweli tuliyaona kwa utabiri wa mtumishi wa Mungu missionary mzee Elisha. Leo pana magari mengi tu
hapa tulio nayo kwa ajili ya utabiri wa mtumishi wa Mungu missionary mzee Elisha. Hivi tuko chini ya mtumishi wa Mungu mwaka huu na utaji wa 72, ambapo furaha ya uzima, furaha ya wokovu umesikia kutoka Mwanguda kuja kukaa na mtumishi wa Mungu. Ulimuona huyu mtumishi wa Mungu Emmanuel Kea Mzungu tokea wakati ule akija, yeye alikuwa ni mtu wa namna gani? Ujio wake ulikuweje? Hata hivi ya kwamba amehudumu kama mzee wa kanisa mpaka wakati ambapo Mungu alimuinua kwamba aongoze kanisa baada ya mchungaji wa Bwana. Hebu tupe kumbukumbu zako pia. Mtumishi wa Mungu alikuwa hapa hajaja, alikuwa Rabai wakati huo mimi nikiingia hapa, lakini muda usio mrefu Mungu akamuleta hapa, akampitisha akaenda Gora kujenga kanisa. Gora kujenga kanisa, alikuja hapa naye hakutoka, akaingia jikoni. Yeye ndiye aliyekuwa mpishi wetu. Baada ya mimi nimetoka kwa kazi ya ufundi, mimi ndimi nilikuwa jikoni, na nilipotoka kwa kazi ya ufundi yeye akaingia jikoni, ndiye aliyetupikia. Na yeye alikuwa mtu peke yake, mvumilivu, mtu wa tabia njema, mtu mpole. Sijaona mwingine kama yeye. Yeye ndiye ambaye ameshikilia jiko mpaka ukafika muda wa kupata wapishi wa kukaa jikoni. Yeye alikuwa mtu tofauti kabisa, ambaye alikuwa mtu mvumilivu, mtu wa kuchukuliana na yeyote yule. Umwambie nini, mtu mnyenyekevu. Sijaona mwingine aliye kama yeye. Na ndipo Mungu alipendezwa na hizi tabia zake na huu mwenendo wake. Alikuwa tu na mwenendo mzuri, safi, si wa kulaumiwa hapa na pale. Mtu wa kutia amani. Ndivyo alivyokuwa mtumishi wa Mungu. Akianza kazi kwa unyenyekevu pale jikoni kuhudumia wahubiri, hata kaanza kuhubiri. Ushuhuda wako binafsi Pastor Charles katika huduma hii na katika maisha yako, jinsi unavyoendelea, ni yapi magumu ambayo umekumbana nayo, ambayo yalikufikisha pahala pa kukata tamaa, lakini kwa maombi ya viongozi wa kanisa tulioinuliwa, umeona ukiongozwa, umeona ukishauriwa, hata Mungu akakupatia nafasi nyingine tena ya kuwa mzima, kuwa na afya yako na kuendelea kujenga makanisa pamoja na kueneza habari njema ya Kristo Yesu. Karibu. Kitu ambacho mimi ninacho tangu niingie kanisa hili hapa, mimi magumu nimekutana nayo. Nitatuma mahala kwenda kuhubiri, nitafika nyumbani hakuna chakula, nishike jembe niende nikaulize kibarua, nikifanye kibarua shambani kwa mtu na nipate kupewa pesa nije nilishe watoto wangu. Lakini kitu ambacho ndani yangu kilikuweko, sikuweza kuvunjika moyo kwa lolote lile. Hilo ndani yangu kuvunjika moyo hakukuweko. Maana kama ni kuona magumu nimeyaona, lakini nilikuwa nikiyaona kwa mafundisho yanayofundishwa kwamba hili gumu ni la muda na litapita. Na kweli nimeyaona yakipita na tukawa na amani, maana yamepita kama nilivyofundishwa. Kwa hivyo sikuwa na mahala mimi pa kuvunjika moyo. Kama ni kulala njaa nilale njaa, sitavunjika moyo. Kama ni kwenda tembea nguo sina, niliwahi kuhubiri mimi na sapata. Niliwahi kuhubiri na sapata mguuni, lakini sikuweza kuvunjika moyo kabisa, kwa sababu mimi nina sapata na ninao wahubiria wana viatu. Nilijua kwamba mtumishi wa Mungu aliniambia msijivune, haya yote ni yenu. Nilijua tu viatu vitakuja ni vyangu. Hata leo ndivyo hivi viatu. Sikuvunjika moyo. Asante sana. Yupo mmoja tu ambaye anangojea kusikiza ushuhuda wako binafsi, na pole, labda swali langu lilikuwa nipana huku lipata vizuri. Kuna kipindi ambacho umepitia hali ngumu ya udhaifu wa kimwili, na Mungu wa mama mwanzilishi kwa uaminifu na kwa ushuhuda wa mchungaji wa Bwana, yeye mwenyewe alikanyaga mpaka Mwanguda akaja akakuona na hali ile uliyokuwa nayo. Yupo mtu tu anayesikiza mkanda huu kwa sasa hivi
na ushuhuda wako utamuinua Pastor. Karibu. Asante. Mimi katika ugonjwa nilikuja nikapatwa na ugonjwa wa kidonda. Nilikaa nacho miaka 2 na miezi 5. Nikitakiwa niende ugangani nikatibiwe nipone, lakini mimi sikuwa tayari niende ugangani. Mimi nilikaa pale nikimngoja Yesu. Nilijua tu siku moja Yesu atakuja na ataniponya. Kitu kimoja ambacho mimi nilikuwa nacho ni kwamba huo ugonjwa umenipata, ninajua ulinipata kwa dhambi yangu au kwa makosa yangu, na kuna wakati ambao Mungu atanionyesha hilo kosa, nitalitubu na ugonjwa utapona. Na hata hapa katikati pia nikapatwa na ugonjwa mkubwa tu, ambao ugonjwa huo ulinifanya nikae mgonjwa kitandani. Hata mtumishi wa Mungu akatoka hapa akaja huko Mwanguda, na akaja akaniona, nikazungumza na yeye, kwa sababu ninayo imani kwamba ugonjwa huu umenipata kwa ajili ya makosa yangu au kwa ajili ya dhambi yangu. Alinishuhudia na nikapata kuona makosa yangu, na nikamweleza mtumishi wa Mungu makosa yangu, na alipoomba hapo mimi nilipona na ni mzima hata sasa. Nashukuru kwa ushuhuda huo. Mara kwa mara kila ninapoukumbuka nikikuona, kumshukuru Mungu wa mama mwanzilishi, kwa sababu yale aliyoyaweka ndani mwako, mimi mwenyewe binafsi yamenipa hatua, mimi mwenyewe binafsi yamenipa kuona mambo mapya ambayo miaka ile ya jana, miaka ya juzi singeweza kuyaona. Nikija mwisho ni kwamba miongoni mwa wazee wa kanisa ambao hata dakika hii ambayo tunazungumza umesimama pamoja na mtumishi wa Mungu tuliyeinuliwa kwa sasa. Nakumbuka kipindi kigumu ambacho tumekipitia, wewe miongoni mwa wachache ambao mlitumiwa na Mungu kwa ajili ya kutuliza nyoyo za wahubiri, kwa ajili ya kutuliza makanisa popote ambapo mtumishi wa Mungu huyu aliwatuma. Lipo swali ambalo nimemuuliza Pastor Mwangoma juzi, na wewe pia nitakuuliza, kwa sababu mmekuweko kipindi kizuri, mmehudumu chini ya hawa viongozi 3 au 4 waliotangulia. Missionary ameacha nembo aliyopewa ili kwa ajili ya kuongoza kanisa, kwamba awalete wote katika umoja. Awalete wote katika umoja. Umoja Kenya, umoja Tanzania, umoja Uganda. Hivi juzi, nafikiria ni mwaka huu au mwaka jana, mmezuru taifa la Uganda kwenda kutuliza makanisa kule na kunena na wahubiri na kuangalia makanisa na hali zake jinsi lilivyo. Je, ukiangalia hayo uliyoyaona juzi kule Uganda na jinsi ambavyo umeona umoja katika taifa la Kenya, umoja Tanzania, maana kule kote umepita. Je, picha ile ya miaka ya 70 ulipokuja na picha hii ya sasa, je, ingali ina ule mtazamo wa umoja ambao missionary aliuonyeshwa na akauhubiri na kusimamia mpaka dakika hii ambayo tunazungumza? Karibu Pastor. Asante. Ule umoja ambao mtumishi wa Mungu ndio aliouanza, umoja huo bado uko, ungaliko na utaendelea. Kule kuteteleka ambako unateteleka, hiyo ni kawaida. Hiyo ni kawaida, wala kawaida hiyo haiwezi kutuvunja moyo. Ndiposa tukaenda Uganda kuwatia moyo ndugu zetu, na tukawaacha wakiwa wametupokea. Tukaenda Tanzania kuwatia moyo wale ndugu zetu ambao wamevunjika moyo. Hiyo ni lazima kuwe na mtu wa kuwatia moyo, naye aliwekwa mtumishi wa Mungu aliyempa hayo maono, akatutuma Uganda na akatutuma Tanzania. Na Mungu huyo aliyempa maono hayo, hiyo kazi itakuwa nzuri tu na itasimama. Hiyo mwanzo, huo umoja ambao alianzishwa mtumishi wa Mungu, huo umoja bado utaendelea tu, maana Mungu ni yeye yule jana na leo na hata milele. Kwa hivyo umoja utaendelea. Umoja utaendelea. Nashukuru sana kwa moyo ushujaa na kwa ajili ya kule kututia moyo katika hayo. Je, neno lako la mwisho kwa mtazamaji Pastor Charles, tokea mwaka 72 mpaka leo, nafikiri katikati ya miaka 40 na 50, umeyaona mengi, umeyasikia mengi, una ushuhuda wa mengi.
lako la kumtia moyo mtazamaji ni lipi? Mimi la kuwatia moyo, kuzuke nini, lakini sote tuwe kitu kimoja. Maana hilo ndilo neno ambalo mtumishi wa Mungu alionyeshwa na huyo Mungu, kwamba hao wote wawe na umoja. Tusiangalie hili wala lile wala yule, sisi sote tupendane, tuwe kitu kimoja, na hiyo kazi ya Mungu itafanyika tu iliyo nzuri. Maana hii kazi si ya mtu, ni ya Mungu, na Mungu mwenyewe yuko katika neno lake, anasema amesimama alione hilo neno limefanyika. Kama ni umoja umekuwa, kama ni ushirikiano umekuwa, kama ni kupendana tumependana. Tusiangalie yale ya matokeo yanayotokea, maana sote kutokewa ni sawa, lakini sisi tumefundishwa kitu umoja na ushirikiano. Kwa hivyo tudumishe ule ushirikiano, tudumishe ule umoja. Tusije tukasikia lingine la kutuvunja moyo tukavunjika moyo. Hapana, sisi tuungane na sote tuwe kitu kimoja, na tumfuate mtumishi wa Mungu aliyeinuliwa, na hayo mema mengi tu tutayaona. Asante. Tunafika mwisho wa mahojiano siku hii ya leo, lakini ninakuomba mtazamaji, maneno haya mazito mawili ambayo tumeelezewa na mmoja wa wazee wa kanisa, Pastor Charles Mwanongo Nyae, ni kwamba kusikia tutasikia mengi na kuona tutaona mengi, ela tusitetereke. Tuendelee kuwa wakakamavu, tukubali katika mioyo kusimama nyuma mtumishi wa Mungu na kuongozwa na yeye, kwa sababu hakujiinua, aliinuliwa na mtumishi wa Mungu, na huko mbele yako mengi mazuri tu ambayo Mungu wa mama mwanzilishi anaenda kutufanyia. Ni shukurani yangu kwa kipindi hiki kifupi ambacho tumekuwa nacho, au kirefu tu, na kwa ajili ya maneno mausia makubwa ambayo tumepewa na pastor wetu Pastor Charles. Neno ambalo nitaendelea kulikiri kwenda ni kwamba hawa wazee, haswa hawa wawili, jinsi nilivyoona nikiingia mji huu, ndivyo ninavyoona mpaka leo. Kinachowafanya wanawiri, kinachowafanya kwamba waendelee kuwa na afya, waendelee kuwa na amani, ni upole walioiga kwa missionary, na unyenyekevu walioiga kwa missionary, na imani walioiona ndani mwa mama mwanzilishi. Mungu akituajalia sote tukawa na moyo kama huu walionao, ya kwamba kuona tunaona, kusikia tunasikia, lakini tusiondokewe na lile la kufuata nyayo za yeye atuongozaye. Nina uhakika huko mbele tutakutana na mema aliyoonyeshwa missionary kwa ajili ya taifa litakalo kuja kuamini imani hii aliyoinuliwa ili aisimamie katikati yetu. Kwa hivyo tumefika mwisho wa mahojiano ya siku ya leo. Namshukuru Mungu wa mama mwanzilishi sana. Pastor Charles amepita katika mengi. Kama ni habari tu za kwamba ugonjwa unaweza kumuondoa mtu duniani, tusingelikuwa na yeye. Lakini kwa ajili ya haya na kwa ajili ya mengi ambayo ameyashuhudia, ili tukaendelea kujifundisha mengi, haswa sisi ambao hatukumuona missionary, wengine ambao hawakumuona mjumbe wa Mungu, lakini yeye alikuweko na akayaona na akakubali kuongozwa. Hata leo angali pamoja nasi kututia moyo kwa ajili ya haya. Nataka kushukuru Mungu sana, na pia kukushukuru Pastor Charles kwa nafasi yako. Najua umekuwa na shughuli nyingi tu kutoka Malindi, hata saizi ungekuwa unajipumzisha, lakini umesema haya machache nilionayo yanakiliwe kwa ajili ya wengi watakao kuja kusikiza. Mimi ningelisema tu kwamba Mungu akubariki. Amen. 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 Asante. Tumekuwa na kitengo cha habari. Leo hii amekuwa ni ndugu Festo Ikolomani. Msimamizi wa picha amekuwa ni Elkana Lazaro. Fundi wa mitambo amekuwa ni ndugu wetu Charles Silas. Wapiga picha wakiwa chini ya Elkana pamoja na ndugu yetu Jose Makina. Mungu atubariki sana.